Bismillahirrahmanirrahim. Moja ya vitu ambavyo inatakikana tuwe navyo, na haswa leo hii nataka nizungumzie jambo linalohusiana na wanandoa wawili au watu wawili ambao wako katika process ya marriage, mchakato wa ndoa. Jambo muhimu ambalo wanatakikana walichunge na wajipambe nalo zaidi ni swala zima la kujiepusha na kudanganyana, kusema urongo. Urongo taban ni kitu ambacho kimekatazwa kisheria, na tumezungumza sana jambo hili na tukaleta riwayati nyingi ambazo zinaonyesha ubaya wa jambo hili, madhara ya jambo hili, matatizo yanayotokana na jambo hili. Lakini sasa leo hii tunataka tuzungumzie hii sifa kuhusiana na hawa watu wawili ambao wako katika process of marriage, mchakato wa ndoa, au la, watu ambao wako ndani ya ndoa, wanandoa wawili. Mmoja ya vitu ambavyo ni muhimu inatakikana wajiepushe navyo ni suala zima la urongo. Taban, especially kwa hawa ambao wanahitaji, wako katika mchakato wa ndoa, kuna baadhi ya vitu mtu ambaye unahitajia akuoe au mtu ambaye unahitajia umuoe, kuna baadhi ya vitu ni lazima viwekwe wazi mapema. Bila ya kuwekwa wazi mapema, vitu hivi huenda vikaja vikaleta madhara baadaye katika maisha yenu. Vitu vile usivifiche hata siku moja. Vitu vile lazima uviweke wazi, na haswa ninayemkusudia hapa ni upande wa mwanamke, kwa sababu mwanamke na mwanaume wanatofautiana tabia zao. Mwanamke siku zote inatakikanwa, unapokuwa umempenda mtu na ni mtu wako ambaye mko katika mchakato wa ndoa, mtu amekuja amekuposa, anahitajia kukuoa, ni lazima umueleze. Kama una mapungufu uko nayo, mueleze muda ule. Usisubiri, kwa sababu kuna tabia ambayo wapo nayo wanawake, na si tabia nzuri kwa kweli, ambayo wenyewe wanashindwa kuelewa baadhi ya consequences ambazo zinatokea ndani ya ndoa ni kutokana na kuficha baadhi ya madhaifu yao mwanzo wa mchakato wao wa ndoa. Kwa sababu gani? Mwanaume ana tabia ya kugive up. Psychologically ya mwanaume iko hivyo. Mwanaume huwa ana give up. Mwanaume huwa anasahau jambo, anasamehe jambo, anaachana na lile jambo. Yani mwanaume unapomuelezea ule udhaifu wako, mwanaume unapomuelezea yale mambo ambayo labda ulikuwa unaamini kwamba haya mambo lau kama angekuja kuyafahamu katikati ya ndoa yetu yangesababisha ndoa yetu kuvunjika, mwanaume huwa anasahau, ana give up, anasamehe. Yani akishalifahamu, mwanaume ana hiyo kawaida. Mwanaume akishafahamu jambo tayari ile kiu yake inakuwa imeshafanyaje, ile kiu imeondoka, kuliko kwamba eti unamficha alafu baadaye akaja akafahamu. Ndugu yangu, hata kama mko katikati ya ndoa, mwanaume unapomficha jambo baadaye, kutokana na michakato yake binafsi, kutokana na hangaika zake binafsi, kwa makusudi au kwa bahati mbaya, akaja akafahamu kwamba kumbe kulikuwa kuna hichi hichi, kinaweza ikasababisha ndoa yenu ifanyaje, ivunjike. Lakini faida ya kumweleza mwanaume mapema jambo ni kwamba wanaume huwa wana kawaida ya kufanyaje, ya kupotezea mambo. Na ndio maana unakuta wanaume hata wao wenyewe wanapokuwa labda wamegombana, mwanaume na mwanaume wamegombana, ule ugomvi ni ndani ya dakika kadhaa, ule ugomvi unapotea.
baadaye unakuta wanakaa, wanazungumza, wanapiga stori kwa pamoja, wanaelewana, tena wako vizuri kabisa, ambayo hii sifa ni tofauti na upande wa mwanamke. Na hapa pia ningetoa tahadhari kidogo kwa wanaume. Mwanamke usije ukamueleza lile jambo ambalo unaona kwamba ili akilifahamu linaweza likavunja ndoa yetu. Lile jambo usimueleze mwanamke. Kwa sababu gani? Mwanamke huwa hana kawaida ya kugive up. Asikudanganye mtu. Mwanamke kisaikolojia huwa anavumilia. Na hii ni tofauti kubwa kati ya mwanamke na mwanaume. Mwanamke huwa anavumilia, lakini lile jambo yuko nalo katika kifua chake. Si kwamba amegive up, la. Mwanamke hagive up, mwanamke anavumilia. Kwa hiyo unaweza ukamfanyia mambo, ukampiga matukio kama wanavyosema vijana wa kileo. Ukaona mwanamke ametulia, mwenyewe utasema, bwana mke wangu mimi si mchezo, hebu angalia nimempiga tukio hili, lakini uko kimya. La. Mwanamke akai kimya bwana. Mwanamke anavumilia. Na siku uvumilivu unapokuja kumshinda, anakuja anayamwaga yote. Kwa hiyo unapoona hili jambo lau kama huyu mwanamke au mke wangu akilifahamu hili jambo linaweza likahatarisha ndoa yenu, hili jambo usimwambie mkeo hata siku moja, kwa sababu ukimwambia consequences za kumweleza hili jambo utakuja utaziona baadaye kwenye ndoa yenu. Sasa hivi unaweza kumuona ametulia na ukasema la, limeshapita. Halijapita. Siku anarundika, anachukua hili, anachukua na hili, anachukua na hili, kama vile maji au bwawa linakusanya tu maji, linakusanya. Siku yakisha kuja kujaa, yakifurika, linatoa uchafu wote uliokuwa uko ndani. Na mwanamke ndio yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo moja katika walimu zangu Ustadh Rashid, Mungu amrehemu, yeye alikuwa ana msemo huo, alikuwa anatueleza. Anasema kwamba mwanamke ana kapu mbili. Kapu moja ipo kifuani kwake na kapu nyingine ipo nyuma ya mgongo wake. Siku zote unapomfanyia jema au unapomueleza kitu kizuri, yani kwa ufupi kumfanyia jambo lolote jema, lile jema mwanamke analichukua, anaweka katika kapu yake ambayo ipo nyuma ya mgongo wake. Na unapokuwa unamfanyia baya, likatokea jambo baya kwa namna moja au nyingine, yule mwanamke anachukua lile jambo baya, analiweka katika kapu yake ambayo ipo mbele ya kifua chake. Sasa siku ikaja ikatokea misunderstanding yoyote, sintofahamu yoyote, kitu ambacho atakuwa anakikumbuka huyu mwanamke ni kipi? Ni yale maovu yote ambayo ulikuwa ukiyafanya, ndiyo atakayokuwa anayataja. Aha, kumbe ndo maana ulikuwa ukifanya hivi, ndo maana ulikuwa ukifanya hivi, ndo maana ulikuwa ukifanya hivi. Kashasahau kwamba apart from that, ukiachana na kwamba ulikuwa ukifanya hivi, na vile pia ulikuwa ukifanya, lakini hii ndio naturally ya mwanamke. Kwa hiyo siku zote tena inabidi tutahadhari sana. Yani unapoona kwamba hili jambo linaweza likaleta mtafaruku katika swala lenu la ndoa, jihadhari sana na kumweleza mkeo, kwa sababu mwanamke hasahau, ndugu yangu. Mwanamke huwa anavumilia, tofauti na mwanaume. Mwanamke, unapoona jambo hili litakuja kutuletea tahadhari kwenye ndoa yetu, hata kama mko katika process ya marriage, ni lazima umweleze yule mwanaume unayekusudia kwamba akuoe, kwa sababu mwanaume anapokukubali mwanzo huwa anakukubali na matatizo yako yote na mazuri yako yote, tofauti na mwanamke. Mwanamke anakukubali kwa mazuri yako, yale matatizo anakuvumilia nayo. Kama angepata mbadala wa yale matatizo, asingekuwepo kwako wewe. Kwa hiyo tujitahidini sana kuhakikisha kwamba tunakuwa wawazi katika masala yetu ya ndoa. Unapoona kwamba kuna jambo umelifanya, kuna kitu unakusudia kukifanya, tuwe wawazi ili kuondoa sintofahamu hizi ambazo zinaweza zikaleta tabu katika ndoa. Mwanamke, una mtoto
au ulishaolewa. Maana kuna wanawake subhanallah sana, dunia sasa hivi ndio imekuwa mbaya zaidi. Mtu anaenda anaposa mwanamke, kumbe yule mwanamke yuko ndani ya ndoa na anaficha. Kwa sababu gani? Huenda kwenye ile ndoa aliyokuwa nayo ana mgogoro fulani, kwa hiyo anaona hii ndio sehemu ya kufanyaje, ya kutuliza mgogoro wake. La, haya ni makosa. Wakati mwingine mwanamke kumbe alishaolewa na akapata mtoto na yule mume wake wa mwanzo. Leo hii amempata kijana, amempenda, anaficha kwamba mimi sina mtoto. Hii ni hatari sana kwa mwanaume. Mwanaume hafichwi. Mueleze wazi kwamba mimi nilishaolewa kwa sababu moja ama nyingine, tukaachana, lakini na nina mtoto. Atakapokuwa amekukubali pale mwanzo, mwanaume fahamu kwamba amekukubali na kila jambo ambalo upo nalo. Lakini akija akifahamu katikati ya ndoa yenu kwamba wewe una mtoto, ile ndoa itaingia katika matatizo, kwa sababu ulishindwa kumweka wazi kuanzia mwanzo wa prosesi yenu ya nini, ya ndoa. Hii nilitaka niigusie na tuifahamu, tuwe makini, tujihadhari na vitu kama hivi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.